Kilomita 551 zimetutoa Dar es Salaam, zimetuleta Dodoma. Tumekuja kushuhudia kitu kimoja tu, usiku wa boxing hapa Dodoma. Sio mara ya kwanza, lakini kwa ukubwa ndio mara ya kwanza. Loyal Village inaenda kuwaka moto, lakini hakuna chochote bila branding thing ambao wametufanya tunaangalia mapambano haya kwa ubora zaidi. Branding zote zimefanywa na wao. Watatuambia maandalizi mpaka sasa yakoje na ni nini wakazi wa Dodoma watarajie. Dada, mambo vipi? Salama, salama. Fresh. Watu wanatamani kujua brand thing ni nini? Brand thing ni kampuni ambayo inashughulika na mambo ya event na promotions, na tuliungana mkono na Wizard kwa ajili ya kuja Dodoma. Sisi pia tuko based in Dar es Salaam, lakini Wizard walitutafuta kwamba wana jambo lao na walihitaji msaada kwa ajili ya branding ya ya event yao na setup na kila kitu. Kwa hiyo sisi tuko hapa na tumeanza nao toka press conference ya kwanza mpaka tunapoendelea. Kwa hiyo tuna manage upande wa event, setup, kufanya branding, kila kitu kiko juu yetu sisi. Kwa mara ya kwanza, hatua ya kwanza, nadhani ndio mnaanza kwenye boxing. Changamoto ni nini ambayo mmekutana nayo? So far tumeona utofauti wa kufanya kazi na kampuni ambazo ni like zimelala sana kwenye corporates na upande huu wa boxing. Huku kuna vitu vingi vinakuwa like watu wanachukulia kwamba bila like kupanga. Wao wanaona kesho tutaamka, kitu kitafanyika. Kesho tunapima uzito, lakini sisi ndo sasa tuko nyuma yao. Kwenye kupima uzito kunahitajika nini? Kunahitajika labda stage ya aina gani? Iwe imebrandiwa vipi? Kwa hiyo sisi sasa ndo tuko nyuma, tukaona kwamba wenzetu wanachukulia tu kwamba tutaenda tutapima uzito alafu kesho kutwa event. Kwa hiyo sasa sisi ndo tunaziba yale mapengo. Na hapo ndo tunaposaidia Wizard kwamba tunafanya branding na mwisho wa siku pia kuitangaza wao kama promotion ya boxing, kwa sababu wao pia ndio event yao ya kwanza kufanya, ndio wametoka kusajiliwa na this is their first event. Event yenu ya kwanza kwenye boxing. Natumai ulikuwa unaangalia boxing hapo nyuma. Tutegemee kuona kitu gani cha tofauti kwenye branding ya event ya Dodoma boxing. Kwanza kuanzia kwa maboksa, tunajaribu kwenda nao kwa mpangilio kwamba kila kitu wanachofanya wanakuwa kiko planned, na kwa mteja wetu pia ambaye ni Wizard Promotion kwamba tunahakikisha event yake inafikia watu kuanzia kwenye ticket sales, kwenye setup ya event, branding ya event pamoja na wao kama wao. Kwa hiyo nipende kusema kwamba watu wa Dodoma wategemee kitu tofauti kuanzia venue itakavyokuwa imewekwa, mwanga wa venue. Kuna vitu ambavyo mtu ambaye akisema kuna pambano la ngumi, kuna vitu vingine vya nyuma hawezi kufikiria. Unaweza kuja pale ukakuta ni giza, labda hakuna mwanga wa kutosha, huwezi kuangalia pambano. Kwa hiyo sisi tuko kuhakikisha kwamba event inakuwa kwenye ubora. Ndio experience yenu kwenye hili, limewapa experience gani? Tumejifunza mengi sana, kwanza ikiwa ndio event yetu ya kwanza kwa upande wa ngumi, lakini pia tuko nyuma ya hawa Wizard na tunajifunza pia kutoka kwao. Na kwenye kufanya kazi, kila mtu unajua, huwezi kuwa wewe unajua kila kitu peke yako. Kwa hiyo sisi tunachokijua kukiweka kwenye hii event ili iende, na wao wanachokijua tunashirikiana ili kuhakikisha kwamba event inaenda sawa na inakuwa quality ni. Hii boxing ya kesho nadhani ni moja ya event kubwa kwa hapa Dodoma kwa siku ya kesho. Venue na kila kitu mpaka sasa vimekamilika kwa asilimia ngapi, ili wakazi wa Dodoma wajue kabisa tunapokwenda Loyal Village tutakuta ni ya kitofauti kama tulivyoahidiwa, lakini mpaka sasa iko kwa asilimia kadhaa? Mpaka sasa hivi naweza kusema asilimia 80 ya venue imekamilika. Yes, kwamba hii stage unayoona leo ya kupima uzito ilikuwa tayari jana jioni. Leo asubuhi tumeamka, kila kitu kiko tayari hapa na tuko hapa, kazi inaendelea kule, na mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba 80% ya setup ya event imekamilika na kila kitu ni standard, like proper, hakuna mbambamba. Tiketi zinauzika? Tiketi zinauzika, na bado pia tunakaribisha watu kwa sababu bado tunazo. Lengo ni pia event iwe na watu. Ukiwa na jambo lako,
lazima uwe na watu. Kwa hiyo bado tunaita watu, ticket zipo, zinapatikana. Mimi mwenyewe natembea nazo binafsi, zinapatikana Royal Village, na ukiingia kwenye Instagram page ya Wizard kuna post ambayo imeweka vituo vyote ambavyo vinapatikana ticket. Kwa hiyo watu wajitokeze wanunue ticket. Kama ulivyoona event ya leo hapa, watu wana watu wao. Boxers wana watu wao, kuna mashabiki wamejitokeza. Kwa hiyo karibuni sana. Zungumza na wana Dodoma kuelekea kesho usiku wa boxing Dodoma. Wajitokeze kwa wingi. Event ni nzuri, imepangwa, boxers wamejiandaa, na sasa hivi tunawaachia wao. Sisi upande wetu tunajitahidi, tumelisukuma gurudumu kwa 80% tayari. Ni watu wa Dodoma sasa, wao wasituangushe. Wajitokeze kwa wingi Royal Village kesho. Event ipo. Ebana, event iko tayari na wao kama waandaji wanasema kila kitu kwa 100% kimekamilika. Ni wewe Mtanzania mwana Dodoma kujitokeza Royal Village kwa ajili ya kupata burudani ya pambano hili ambalo linakwenda kupigana kesho. Ni historia inakwenda kuandikwa, lakini kuna mambo mengi mapya unaenda kukutana nayo. Kabla hujakutana na hayo, nikwambie jambo ni moja tu: subscribe, share na comment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa, pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robi1TV, unaweza kupata hivyo. Lakini kwa haya yote unatakiwa uwe na msingi imara kabisa wa afya yako iliyo nyoka. Unavipata wapi vyote hivi? Ushauri wa kitabibu unaupata kupitia Robi1 Pharmacy ambao tunapatikana mtaa Nyamwezi na Kariakoo, lakini ile ya mtaa wa Msimbazi opposite kabisa na sheria Big Bone unatupata pale. Wakazi wa Gongo la Mboto hatujawaacha wapweke, kituo kipya tunapatikana hapo. Pia mapambano haya yatakuwa live kabisa kupitia Robi1 TV. Asante na kwaheri.